Sasa ndio tueleze ni matumizi gani ya asili ya mwanamke aliyekuwa akiyafanya akabadilisha wakaenda kwenye matumizi ambayo sio ya asili. Sijui, naomba nifundishe mwalimu. Ampe aha. Matumizi ya asili ya mwanamke. Maliza. Na wanaume nao vivyo hivyo wakafanyeje? Waliacha matumizi ya mke. Mpe. Waliacha matumizi ya mke. Mpe. Matumizi ya mke. Mpe. Nachukua. Matumizi ya mwanamume kwa mwanamke ni matumizi gani? Anaweza kana kufulia nguo, alafu kupikia, sawa, alafu na vinginevyo vyote. Hivyo vinginevyo vyote nini? Naomba nisaidie katika Qur'ani 7:50. Nasema hivi, hebu subiri kwanza. Siwezi kutoa kichwani, nasema maandiko. Nasema hivi, hebu subiri kwanza. Naenda kwa maandiko. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umeenda vizuri kukupikia nguo, kukufulia, kukupikia sawa. Kisha kufulia mchana, kisha kupikia mchana na usiku umekula. Matumizi mengine yapi? Mpe mike huyo. Mimi siwajui kwa sababu sijaoa. Kwa takbir. Allahu Akbar. Amuulize Padri Kimaro. Ngoja kwanza. Sio Padri Kimaro, endelea hapo hapo. Yule sema. Huyo hajaoa sasa. Waliacha matumizi ya mke. Ndio. Ya asili. Wakawakiana tamaa. Wanaume wakiatenda yasiyopasa. Kwa hiyo wewe hujaoa kwa sababu unaweka tamaa kwa wanaume wenzio. Takbir! Unatamani wanaume ndio maana unaoa. Biblia inasema mmeacha wanawake mkawekeana tamaa ninyi kwa ninyi. Ndio maana unakuta sasa Ulaya mapadri wote wanaoa wanaume au wanaolewa. Sasa mwalimu tufundishe. Kwa hiyo basi nimalize. Kwa hiyo kwa salama yako sasa. Kwa salama yako inatakiwa wewe uwe Muislamu. Maana yake kanisa Ulaya wameshapitisha kwamba watu waolewe. Sasa na wewe Alex unajua umri wako bado unaruhusu, bado mtoto wewe. Isije ikakutoa dhahama ukapata matatizo. Sasa unatakiwa wewe uhame mapema ili hiyo agenda ikije ikukute wewe ni Muislamu. Na ndio maana tunashangaa Wakristo wote mara kila siku harusi vigeregere, mara Yesu anameremeta. Nyinyi mnaoa mnamfuata nani? Mnatukera. Wake mnachukua Wakristo ilikuwa wetu. Mimi na mke mmoja nitaka niongeze wawili lakini sijapata. Kwa sababu nilitaka kuoa, kaolewa na Mkristo.